Rais na watu wote wa Nyeri, hamujambo? Hamujambo watu wa Nyeri? Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza ni kuchukua sana siku ya leo. Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa kutimisha miaka mwaka moja tangu tuchukue uchukani wa kwanza. Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa na tabu ya maandamano, tulikuwa tumeona kama tumefika mwisho. Mheshimiwa Rais, nakumbuka wakati niliambiwa na makamu wa rais tusiwe na shaka, tuwe tukafanye kazi. Na Mheshimiwa Rais, tukafugua kazi hizi tukiamini yule mtu ako pale mbele anaangalia maslahi yetu. Mheshimiwa Rais, tumeacha mambo ya maandamano na maandamano imeisha. Ile kitu moja Mheshimiwa Rais iko nyuma yetu, na ile inatusumbua sasa, ile tunafaa kuangana nayo ni mambo ya corruption. Ile kazi yote umefanya Mheshimiwa Rais, mbele iko sawa na mbele iko sawa, lakini kuna memenyi iko huko nyuma, mnyama ako nyuma yetu. Yule makazi yote unafanya atakuja amemenye. Tunaomba Mungu, Mheshimiwa Rais, hii mnyama iko nyuma yetu, hii ya corruption hiyo ndio adui yetu Kenya hii. Sasa maandamano imeisha, tupigane na adui hii ya corruption. Asanteni sana. Asante sana mzee wetu Mheshimiwa Wandeto kutoka Tetu.